Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sallallahu wa sallama ala nabiyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu, silsila mfululizo wa vipindi vya Alqalbu Salim, moyo msafi, tukizungumzia zaidi matendo ya moyo, lakini pia umuhimu wa hayo matendo ya moyo, namna gani yanakamilika au yanafungamana matendo ya moyo pamoja na matendo ya viwiliwili. Lakini pia tuliangazia namna gani au sababu gani au visaidizi gani ambavyo vinaweza vikatupelekea katika kuweza kutengeneza moyo wetu mpaka yale matendo yake ya kimoyo yakawa yanaweza kuwa katika mstari uliokuwa sahihi, yakaweza namna gani kushape matendo yako ya kiwiliwili, kwa sababu matendo ya moyo ndiyo msingi katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, leo tuligusia kidogo kugusa mwanzo wa matendo ya moyo. Tulizungumzia al-iman. Iman kama iman. Iman ni moja ya matendo ya moyo, lakini tunaposema iman tunazungumzia matendo aina tatu: matendo ya moyo yakiwemo ndani yake, lakini matendo ya ulimi kama kiwiliwili, na matendo ya viwiliwili vingine vilivyobaki. Imani ni kitu cha kwanza kabisa ambacho mwanadamu anatakiwa awe nacho kama kifungua, kama ni starting point, kianzio cha kuingia katika matendo mengine ya moyo. Katika hayo matendo ya moyo, imani ikiwa kama ndiyo kifunguo, na ndiyo maana tunaambiwa kwamba hawezi kuamini mtu yoyote mpaka atamke shahada. Ile shahada anayoitamka ni moja ya matendo ya moyo na matendo ya kiwiliwili yakiwa yamefungamana. Unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kwa maana ya kwamba umeamini na unashuhudia kwa ulimi wako kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pekee, ambaye hana mshirika wake, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mjumbe wake kwa waja wake na pia ni mja wake. Hapa unakuwa umeingia katika imani. Lakini imani hii baada ya kuitamka inatakiwa uwe umeshaisadikisha katika moyo wako, na ndio maana tunasema al-imanu i'tiqadun bilqalbi. I'tiqadun bilqalbi, kuitakidi katika moyo wako. Unaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, lakini pia Mwenyezi Mungu huyo ndio ambaye watu wote kwake wanamrejea sawa katika kumstahiki na kumstahikia ibada yake, kwa maana ya kwamba yeye ndiyo ambaye anayeweza kuwaruzuku watu, yeye ndiyo ambaye anayetoa uhai, yeye ndiyo ambaye anadabir, anaendesha mfumo mzima wa ulimwengu na waja na maisha yao, yeye ndiyo ambaye yuhyi wa yumit, ndiyo ambaye anawahuisha watu, lakini pia yeye ndiyo ambaye analeta umauti. Lakini pia unamwamini Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiyo anastahiki hizi ibada zote anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hii ndiyo ambayo inaitwa tauhidul uluhiyya. Katika imani yako inatakiwa katika kukiri kwako, katika amali yako ya moyo, kukiri kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake, hana mshirika. Katika ibada yake tutamwabudu peke yake, tutamfanyia hizi amalul qalbi zote hizi, matendo ya moyo peke yake, ambayo tutakuja kuyataja hapa, kwa maana kwamba
kumfanyia yeye ndiyo tegemezi, yeye ndiyo wa kumwogopa, yeye ndiyo wa kumfanyia subira. Haya yote haya yapo katika moyo wako. Moyo wako utaendesha matendo yako, lakini ulimi wako ndio utataja ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kwa imani al-iqrar, moyo wako uwe tayari kukubali. Wakati unatamka ulimi wako visiwe vinatofautiana. Innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Ili uwe muumini lazima umuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na katika kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake tunasema tena al-imanu qaulun, al-imanu i'tiqadun wa qaulun wa amalun. I'tiqadi ya moyo, qauli ya ulimi, amali ya vitendo vyako. Kwa unapomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio umepata leseni sasa ya kuweza kuingia katika dini, ndio umepata leseni ya kuweza kufanya matendo mengine yanayomstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'alam annahu la ilaha illa Allah, jua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, kisha anza sasa wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minati. Kwa imani ndiyo manzila kubwa katika manzila ya dini. Tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika stahiki zake zote. Tumwamini Mwenyezi Mungu katika uungu wake, katika kumwabudu yeye peke yake. Tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake, kwa maana kama nilivyosema, yeye ndo anatupa riziki, yeye ndo anatupa uhai, yeye ndo anashusha mvua, yeye ndio anayeleta usiku na mchana. Haya yote ni matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo yanatakiwa sisi kama waja tuyaamini ndani ya moyo wetu. Lakini pia tuamini Mwenyezi Mungu katika majina yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Hayyu, pamoja na kuthibitisha kwamba yeye ndio ambaye anatupa uhai, yeye pia mwenyewe yuko hai. Al-Qayyum, yeye ndio ambaye msimamizi wa mambo yetu, kila kitu chote, vitu vyote vya ulimwenguni mpaka unavyoona vinasimama, basi kwa kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona jambo lako umelipanga limekuwa, basi limepitia katika nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio anayasimamisha mambo, lakini yeye hategemei mtu yoyote ili mambo yake yasimame. Qaimun bidhatihi, lakini yeye ndio ambaye anayasimamisha mambo mengine. Kwa hiyo ili tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu, tuweze kumpwekesha Mwenyezi Mungu, tuamini katika sifa zake. Sifa za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sifa za Mwenyezi Mungu za rehma, rehma yake imeenea kila kitu, rehma yake kubwa hapa ulimwenguni kwa watu wote. Rehma yake pia ipo kwa wale watu wema kesho akhera. Al-Malik, Al-Mudabbir, Ad-Dar, An-Nafi'. Tuelewe majina yake kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuleta madhara, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuleta manufaa. Na ndio maana pia katika wakati tunamwamini sifa zake, hizi sifa zake tunaziingiza katika utekelezaji, kwa maana kwamba utakapoamini hii imani yako, itakapojua kwamba Mwenyezi Mungu ndio Ad-Darun Nafi', Mwenyezi Mungu ndio Muizzu Mudhillu, Mwenyezi Mungu ndio anayeinua watu, Mwenyezi Mungu ndio anayewaporomosha watu katika maeneo. Ukishajua hayo, moyo wako, amali yako ya moyoni inakuwa inajua kwamba mimi ni muombe Mwenyezi Mungu aniinue. Kama unavyosoma katika kunuti zako kila siku, unasoma Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini sharra ma qadait. Mwisho unasema fa innahu la ya'izzu man adaita wa la yadhillu man walaita ya Rabbi. Hatokuwa na izi, hatopata ukubwa, hatopata utukufu, hatoinuka mtu ambaye wewe Mwenyezi Mungu adaitahu, umempiga vita. Lakini hatodhalilika, la yadhillu man walaita, yule ambaye tayari umeshamchagua wewe Mwenyezi Mungu kuwa walii wako, kuwa mtu wako katika watu wa hapa
wa ulimwenguni, basi huyu mtu hatodhalilika. Sasa kwa kuwa na imani ya majina ya Mwenyezi Mungu, tunakuwa tunafahamu sifa zake Mwenyezi Mungu. Kuna majina ya Mwenyezi Mungu, kuna sifa za Mwenyezi Mungu. Tunasoma kila siku, huwallahu alladhi la ilaha illa hu arrahmanu rrahim almaliku lqudus assalamu lmuminu lmuhaimin. Assalam, tukijua amani yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Muhaimin, yeye ndio ambaye ameweza kukaa juu ya kila kitu. Al-Ali, Al-Kabir, Al-Mutaali, Al-Barr, At-Tawwab. Haya majina yote inabidi sisi tuyaamini, kama tunavyoamini kwamba Mungu ndio ambaye anastahili kufanyiwa ibada, basi tukubali kwamba Mwenyezi Mungu ana majina yake na sifa zake, yanatakiwa tuyaamini yale majina na sifa, alafu tuyafanyie. Tukishajua kwamba ya Tawwab, At-Tawwab, basi tuba alaina, ya Rahman irhamna, ya Nafi infa'na ya Rabbi. Twende kutokana na kila jina liendane. Almudabbir, dabbir lana ya Rabbi. Almuhaimin, Alaziz, Mwenyezi Mungu aizzana ya Rabbi. Alqadir, Almuqtadir. Haya majina yote Mwenyezi Mungu ndio mweza. Tusitoke sasa tukafanya vilivyokuwa sio vya havistahiki kwa Mwenyezi Mungu. Sifa hizi ni za Mwenyezi Mungu peke yake. Arrauf, Allatif, ultuf bina. Tukishajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio latif, tunamwambia ya Rabbi ultuf bina fima jarat bihi almaqadir. Kama kulikuwa na kadari zozote ambazo Mwenyezi Mungu umezipitisha ambazo zitatuumiza sisi, basi Mwenyezi Mungu tunaomba utufanyie lutf, utufanyie huruma, utufanyie upole. Sasa haya yote yanakuja katika misingi ya iman. Misingi ya iman ambayo ipo ndani ya moyo wako. Imani hii ikikaa sawa, amal na matendo yako ya moyo pia yanakuwa sawa, baada ya kujua Mungu ndio ambaye anastahiki kuabudiwa, Mungu ndio ambaye anaendesha huu ulimwengu, Mungu ana majina mazuri. Inna lillahi 99 isman. Na ndio maana tunasoma kila siku dua, Allahumma inni as'aluka bismika, na kuomba Mwenyezi Mungu kwa majina yako. Samaita bihi nafsak, umejitaja wewe mwenyewe nafsi yako. Au anzaltahu fi kitabik, au hayo majina yamo katika kitabu chako yametajwa. Au istatharta bihi fi ilmi lghaibi indak, au haya umekaa nayo mwenyewe katika elimu yako ya ghaib. Kwa hiyo tumjue Mwenyezi Mungu, tumwamini Mwenyezi Mungu kwa majina yake, tumwamini Mwenyezi Mungu kwa ule uungu wake ambao yeye anastahili ibada, tumwamini Mwenyezi Mungu kama yeye ndio mtawala na mwendeshaji wa hii dunia. Tukishafanya hivyo, tunakuwa tumeanza kuingia katika matendo ya moyo yatakayotuweka vizuri katika matendo yetu ya vitendo ya kila siku. Tuishie hapa kwa leo, tutaendelea katika kupeana baadhi ya matendo ya moyo ambayo sisi tunatakiwa tukae nayo vizuri. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.